Kwa majina naitwa Kevin Mubadi, National Executive Chairman Bodaboda Safety Association of Kenya. Leo tumekutana na viongozi wa Kilimani Ward wote, na jambo ambalo limetuleta hapa, jambo la kwanza ni kuongelea maneno ya usalama, na pia kuwashukuru kwa kumaintain peace during this demonstration period ambayo tumeikuwa ikitendeka, na pia kushukuru watu wa bodaboda kwa kutojihusisha na haya maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Nairobi. Jambo lingine ni kwamba tunataka sana ku appreciate sector bodaboda kwa kujitolea na kusimama kidete kusema kwamba tuna protect area zetu za kazi. Kwa sababu ukiangalia what has been happening, maandamano inatendeka, hiyo maandamano ikitendeka, sisi kama watu wa bodaboda tunapoteza biashara. Sina mna hiyo bodaboda? Yeah. Si mnapoteza biashara? Yeah. Mnataka maandamano ama mtaki maandamano? Yeah. Yes. Sisi ni kama sector bodaboda nasema hataki maandamano kwa sababu one, hao maguns wanaenda wanachoma mpaka petrol station, wanaharibu maduka, wanaharibu kila kitu mahali ambapo sisi tunafaa twende tufue pikipiki zetu. So sisi tunataka kusimama kidete na serikali kwamba hatutafanya maandamano kama watu wa bodaboda. Mambo yetu tusote polepole. President amesema watu waende dialogue, wacha watu waende dialogue tuongee, lakini watufanyie heshima, watupatie barabara zetu tufanye kazi, na hatutaki hiyo shida yao ya maandamano tena. Na kama wataendelea kuchoma pikipiki zetu, kwa sababu sisi juzi walichoma pikipiki pale kile Mlolongo, tumewapatia warning, na hiyo ilikuwa warning ya mwisho, na hatutarudia. Kwa maana wakileta hiyo mchezo tutaenda nao head on, ama namna gani? Yeah. Tutaface hao waandamanaji ama guns head on. Na hiyo ndio tumesema. Hakuna vile unaweza enda uchome pikipiki ya mwenzako maskini na unamharibia biashara yake. So sisi kama sekta tumesema sisi si polisi, na vitu yetu hatufanyangi kipolisi, vitu yetu tutafanya head on. Na tutadili na nyinyi head on kama mtakuja kuharibu biashara yetu kama sekta ya bodaboda. Bodaboda power! Power! Bodaboda ri! Yeah. Bodaboda ria! Yeah. Asanteni sana. Yeah.